Ladies and gentlemen, guys, guess what? Hii ni nyama ya mbuzi. Niliamua kwenda kujivijari kidogo, niliamua kwenda kujiretreat. Hii inaitwa self-retreat. Mimi niliamua sitakuwa selfish manzi, hapana. So, nikatoka hapa, nikaenda moja kwa moja mpaka mahali kunaitwa, hiyo club inaitwa, I think inaitwa club Enkare Resort. Iko Kitengela. Guys, nakwambia hizi nyama zilikuwa tamu. Oh my God. Hey! Zilikuwa tamu, my friend. Ni mbuzi. So, nilienda hapo, nika enjoy, nika kula. I met with some of my fans. Wengine hata walikuwa wanakuja kunisalimia. Hey guys, you guys. Guys, let me tell you something. Ukiniona mahali, don't fear me. I'm not that person ati munawasema, oh, nikienda kusalimia Ivano hata ni ignore ati, oh, mm-mm. Mimi, napenda tu kukaa na mafans wangu, waniambia nakosea wapi. So fans walikuwa anakuja, tunapiga story, niliona manze najulikana, na nikitengela guys. But guys, that place is, oh my God, hiyo place nilipenda sana, and nikipata pesa tena, I'll be back there. And again, nikipata pesa tena, I'll take my grandpa's there together with mommy. Yeah, lazima nitawapeleka, we. Manzi, wacha nikuambie, nilienjoy mpaka nikaitisha nyama ingine. Hii ni nyama ya pili. Nyama ya kwanza nilikuwa nimeuziwa 500. Nyama ilikuwa tamu, manzi. Mbuzi kumbe inakuanga tamu hivyo, guys. Sasa hii nikamwambia aniletee ingine, lakini aniletee ribs. We, nikamwambia na aniletee kachumbari. Guys, wacheni niwaambie kitu moja. Ukiwa kwa hii maisha, usiwai jinyima. Ukiona kanguo mzuri kenye kamekupendeza, enda ununue kama uko na pesa. Kama una pesa, wachana nayo. Wachana nayo kama una pesa. Lakini guys, mpaka mimi mwenyewe nilishangaa. Sijawahi kula nyama hivyo tena. Zilikuwa tamu, my friend. Mbuzi chama manzi. Mi niliamua kwenda kujispoil. Nikampaka nikakunywa pombe. We ni uongo na wadanganya. Sikukunywa pombe. Lakini ni nyama. Nilikula nyama. I really enjoyed. Nikakula ugali. Nikakula tena na... inaitwa aje, chipo. Yeah. Watu wapo, they were so cool. At least nikajuana na watu wapo. Next time, sasa I'll take my friend there. Simuliona time yenye niliendanga Mombasa. After kwenda kuenjoy, nikaona vile maisha ni tamu huko. Simuliona nilipeleka best yangu. That friend of mine, I do really appreciate that. Yani ajawahi kuniachilia. Hizi ndiyo nyama, mnaziona aje. Yani zilikuwa tamu wewe. Ebu angalia hizo nyama. Ni tamu. Kachumbari ndiyo hiyo ikaletwa. Kachumbari ilikuwa sawa, ilikuwa na pilipili, ilikuwa na kitunguu, nyanya, tomato. Guys, ebu jaribu hiyo place, inaitwa Club Enkare Resort. Iko Kitengela, if I'm not wrong. Mi nilienda tu nikasearch kwa Google, imagine. Nilisearch kwa Google. We, nakwambia mpaka watu walikuwa wanashangaa na mimi. Huyu msichana si amekula sana, ako peke yake, Lakini saa zingine, mimi saa zingine wakati ambao nasikia kama nataka tu kwenda kujispoil, huwa naenda kujispoil. Aki mimi spendi pesa ya wanaume. We, wanikatekate ama wanifanyie tabia mbaya, Hati, si mnajua, by the way, achani niwaambie guys, hakunanga kitu ya free. Mamangu kila saa ndio ananiambianga, tafadhali, work hard. Hakunanga kitu ya free. Na hizo vitu za free. Hapa nikamaliza mimi, nikaenda, nikaitisha ka cocktail. We, guys, imagine aka ka cocktail. Peke yake ni 300. Na mimi hii huku kwetu kasa, tunanunuanga 50 bob. Imagine. Na huko ni 300. Lakini juu nilikuwa nataka, nikasema tu acha ninunue. Pesa ni maua. Kwani pesa ni nini? Pesa huisha, manzi. So, nikamwambia huyo mtu wa nini wa cocktail, alinichanganyishia beetroot,
papai, mango, na nanasi, miwa, na akaniekea ginger. Ya, hizo tu. Na kuna ile strawberry. Lakini nilimwambia aweke nini beetroot mingi. Unajua beetroot inasaidianga kwa sababu ya damu. Na kuambia kalikuwa kanaingia, kalikuwa kazuri wewe. Hata kama inauza 300, saa zingine wewe. Saa zingine, okay guys, wacheni niwaambie kitu nikitoka. Nikapatana na accident. Hii ni ajali guys. Ajali ilikuwa imefanyika kwa hii barabara. Hapa ni, I think, ni Mombasa Road ama ni wapi. Imagine hiyo lori ilianguka. Ngojeni niwaonyeshe vizuri. Ilianguka lakini derea kuumia. Ilikuwa ina turn. Ilikuwa inachukua U-turn. Ona vile ilianguka vibaya ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Unaona tayazi kwa. Yeah, so guys, I'm home. Nimefika salama. I'm safe and sound. And guys, that place, it was just, I don't know how to say, but nilifurahia. Nimesema hiyo place inaitwa Club Kare Resort, iko at the river. I really enjoyed actually. Yeah. So nimefika home. Niko kwa nyumba sai as we speak. Niko kwa nyumba. And yeah, I just want to make something. Nataka kuprepare something. At least I have alafu sasa niende kwa maduka. Niende nizunguke niangalie vile watu wanaendelea. Angalie ni nini inatakikana. Yeah. So guys, your girl is happy. Inaitwa self-retreat. Don't be selfish, guys. You can go to Mombasa. You can go to hapa ukwenu kwa kijijienu, guys. I'm very sure kuna mali unaezaenda utulia kidogo. Unaezaenda hata kuomba Events Gate. Unaezaenda hata Komarock Shrine. Unaezaenda hata. There are so many places you can go and feel like, oh my god, yes, this is what I needed. Yeah, so nataka, mimi ni mtu wa salad, so nataka kuchukua avocado hapa, then I make some salad na greens. Napenda salad ya avocado, nyanya, kitunguu na some greens hapo, cucumber. Yeah, so guys, I hope you guys have enjoyed the video and I love you so much. Hapa ni nje, niko kitchen. Niko kitchen, so this is nje. Nimesha hata kate, niko kuna kaa hivi. Yeah. So guys, let me know what you think about it in the comment section. And don't forget to share, like, and turn on the notification bell. Achani nipande nyumbangu inakasha galabagala. Na as you can see, hizi ni chapo. Nilikuwa nakula machapo taiza. Hizi ni machapo. Si mnaona hata sijamaliza kukula. Mimi na kukula. Aha, sijuna. Nchapo ni mabain. Hii ni chai. So guys, I love you so much. Na tuendelea kupendana guys. Usichukia mwenzako. Mtu kama hana benta, you are not supposed to troll that girl. Mnapaswa kwenda kwa inbox yake, mnamuliza, ana benta. Ulivukaje, ni Mungu alikuwezesha ama ni nini? Nafaa kwenda kwa inbox zao watu kuwauliza mulivukaje hii barabara, hii river mulivukaje. Sio kuwachukia na kuanza kuwachamba. It is not making sense, guys. Watu kama Mary Musyoka, guys, for me, let me tell you something. Unaona mimi, Mary Musyoka, Lilian Molly, Betty Chalo, Anabenta, Cheryl Gabriela, although Cheryl akana akili. Cheryl ana akili. Unaezaje kukaa nyumba ya 75,000? Mimi nitakaa ya 15,000. Ni save hizo pesa zingine ama ni invest ama nifanye tu project.
Sitaka nyumba ya 75. Mm-mm. Ata afadhali anabenta ananunua TV ya half a million. Ni ilikuwa TV ama ilikuwa fridge, sorry. Fadhali yeye ananunua fridge ya half a million. Hmm? Nyinyi muna mutuzi, mara kithi please. Ziju mara nani. Mara ameolewa bibi wa pili. Anyway, let me just mind my own business, guys. But I love you so much, especially Kenyans working in Gulf countries. Just know you are so special to me and I love you so much. And I still pray for you so that you can achieve your dreams, you can achieve your goals. I pray for those Kenyans who are in prisons. I pray for those Kenyans who are working in Gulf countries while they are sick. I pray for Kenyans who are working in Gulf countries, you know, and they are being mistreated. I know one day you gonna give out your story. Yeah, so guys, allow me to end this video here. I just want to go and make some kachumbaris. I just want napenda kachumbari since nikiwa Gulf. Yeah. So leo nilikuwa nataka kwenda home, but mama akaniambia anaenda. Guys, I just love hanging with my mommy. Niki akinitusi hapo, nikimchekesha, akinikimbiza. Yani, I just love it, guys. No one like mommy. Oh my God. But I will be going. Ukinipata siko na mom, utanipata niko na auntie. Maybe sister, okay, one of the sister. Mimi napenda sister wa mom wote. I feel like if my mom is absent, at least sister to my mom, hata kama ni nani, I feel like she is my biological mother, you know? Because they have been treating me like their daughter since I was born. They haven't been mistreating me. So guys, I wish you all the best. Bye-bye. Okay, now I miss. Bye-bye, guys.